chile manga ete venu tu tango itoche o se ete wake atu pele bole ame Faila. Nini? Samani, naomba tuongee uje hapa kwa dakika mbili. Hapa kwa dakika moja tu. Niko na haraka zangu. Na usiri. Faila, samani, pengine labda nitakuwa nimekusumbua kwenye ratiba zako za kuweza kutoka. Lakini nina jambo moja ambalo naomba tuweze kuzungumza kidogo. Najua mimi nawe bado ni mke na mume. Saleh, mimi nishakwambia, mie sikuhitaji. Unasikia? Kumbuka Afrika ulikuwa aje? Ulikuwa unanidharau wewe Saleh wewe, unanidharau mimi. Unasikia? Ndio nishakuwa hapa, nishakuwa Faila nyanya nyanya nyonyo. Waswahili walisema kwamba vikombe vikikaa pamoja lazima vigongane. Sembuse kwetu sisi binadamu. Na unajua tumeumbwa katika mapungufu, kila binadamu ana mapungufu yake. Na kukosea pia ni sehemu ya maisha ya binadamu. Najua kwamba kuna makosa mengi sana ambayo niliyokukosea kipindi ambacho tulikuwa mataifa ya Afrika. Lakini mimi pia ni binadamu. Na kama nimekuita nahitaji kuweza kujirudia kwa makosa ambayo niliyofanya. Hakuna jambo ambalo haliwezi likazungumzika. Tunaweza tukakaa. For what? Hakana na mimi niko na kwa mimi. Unasikia? Fanya maisha yako, mimi nifanye maisha yangu. Nishakuwa na huo mpenzi mpya. Unanielewa? Sio wewe tena. Ngoja kuna kaka mtakataka tu hapo. Tunisi kuhitaji. Naomba utambue bado ni. Sikuhitaji. Achana na mimi. Sawa Faila, lakini mimi kikubwa ninachohitaji naomba unisamehe. Wewe leo. Ngoja nifanye nini afiki? Nikikuita Mama Jay face with heart shape. Distraught face with tiny clothes. Hello, baby. I'm sorry. Yes. Hey, boy. Hey, boy. I'm sorry. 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 Mimi sikupendi na sikuhitaji because what? Nisha kuwa na mama wangu. Unaona? Kumbuka ya Afrika, uchi kwa nipendeza Afrika. Na waka vita kataka. Leo nisha pendeza, eh? Mwanamuki. Unaniona aje wewe? Eh? Unaniona aje? Uwe kaza kwa hapo. Tulie. Napendo mwana. Sana mimi leo. Kaza kwa.
Vipi? Ah, tunaweza tukazungumzia chapo kama tatizo. Eh bwana, mimi uje wangu pengine utakuwa umehisi ni kitu gani ambacho kimenileta kwako. Lakini na jambo moja ambalo nimekuja tu niweze kukuambia. Unajua kwamba hii hapa ni dunia na haya ni maisha tunayoyaishi. Siku zote dunia duara huwa inazunguka. Nikupe mfano, mtu umenunua shamba lako, umeliandaa vizuri, umelima kwa muda, umepanda mazao yako, umemwagilia na kupalilia pia. Nguvu kubwa sana unayotumia mpaka kuja kupata mazao. Ila inauma sana pale ndipo mtu akija kukuharibia mazao yako. Aiza mtu aje akuibie mazao yako, ni kitu ambacho huwa kinakuumiza kulingana na juhudi zako ambazo umezitumia katika mradi wako. Bro, kuna vitu ambavyo yani naona unaongea bwaja sana. Yaani uende kwenye sentence ongea kilichokuleta ni nini basi. Sijaje kwa shari, lakini nimekuja ni kwenye kitu kimoja. Naomba uachane na mke wangu. Faila. Bro, ni kama unanionea bure. Unaona? Tuache kwa mitani, yani tuache kila kitu kabisa, ni kama unanionea bure. Unajua kwamba mimi sijatoka hapa niende kumtongoza mke wako. Unaona? Faila mwenyewe ndo alikuja kwangu akakuja kunitongoza mimi. Unaona? Na Faila tayari ashaniambia maisha ambayo mlioishi Afrika, mko karibuni miaka miwili. Wewe na Faila mko kwenye mahusiano. Kama mmekuja hapa Marekani mwaka ambao mmekaa hapa ni kwa sababu tu ya hivi vya UN. Sasa unakuja kuniambia kwamba niachane na Faila. Uongo na viwacha vivyo. Ndugu yangu, mimi sijahitaji tutumie ubabe. Na ndio maana nimekuja kwa amani. Na hili tunaweza tukalimaliza kianao. Lakini endapo utahitaji kuwa mbishi katika hili, tambua yule ni mke wa mtu na ni mke wangu mimi. Kwa hiyo kuna mawili utakacholiamua kusuka hai za kunyoa. Ubavu gani homo tenda? Ubavu gani homo tenda ube? Yeye mwenyewe ashaniambia kwamba toka Afrika mupendani kwa Nimekuja kukuonya kuna mawili. Uchague kuendelea na mke wangu au za kuachana naye. Lakini endapo utaendelea kukaa na mke wangu, basi tusije tukalaumiana. Sije ukasema mimi ndo nimuita achana na mke wangu. Sitaki umeshindwa kumdhibiti mke wangu, kama sitaki tuje tufike pabaya. Sitaki tuje tufike pabaya. Lakini endapo kama utaniforce mimi niweze kufanya kitu ambacho sitaki kufanya, basi chaguo ni la kwako. Uachane na Faila au uendelee na mke wangu. Nisikilize kwanza. Mimi kama unanionea, kwa sababu kila kitu Faila acheniambia kwamba amko kwenye mahusiano na familia zenu zinajua kwamba amko kwenye mahusiano, kwani kama unanionea, basi tusije tukalaumiana. Sije tukalaumiana. Mko nadhani labda una akili. Ulivyokuwa na mwili utaniambia maneno ya ajabu na kuja kuniambia kwamba niachane na Faila. Alafu eti bro ningaona waachane na Faila, niachane na Faila. Kama wenzako hujui, nimeshajua kwamba hujui kutongoza ndio tatizo. Jamaa hujui kutongoza. Labda ungelijua kutongoza asingetokea yote haya. Kuja kuniambia kwamba niachane na Faila. Shi? Hawana. Kama na kuirunua ni simu, bino ale Faila wako lini unaona simu. Alafu uje kuniambia kwamba niachane na Faila. Ah, I knew so wana utajiju. Niachane na Faila. Niachane na Faila. Toka huku lono lo babondo lo shilelo ulolo sae ona sama mto aye bange iwana taba molo ala dino vile vitangacha mtona ndoko yake bamo yakana e tamutende maondi mule mo ocho lulwa lubaka sasa hii wa imona ni wewe alinga banze yenda mbacha na babe abela mabana solo chanana so unajua huyu jamaa ana jamaa msijua na ana yani sijua na nini. Unajua mpaka mtu anajiamini unakuja nyumbani. Eh? Unakuja nyumbani kuja kumchukua mwanamke. Unajua kuna kitu kinoma kama mwanani kama mke. Hakuna kitu kinoma kama mume. Sio msema mke wa mtu sumu. Sasa mimi mpaka nimempata kwa amani lakini bado anaendelea kumikea jeuri. Kanionyesha umwamba. Sasa hili swala ngoja tuko mwana tuoneshane wanaume. Yeah. Bwana mwanangu wewe fanya kitu. Sasa tushikomeshe ndio kinga. Ndio. Kim tu asa kan macam nak uli.
Taonga shiyo. Tolole kama uya na kia jinsi. Uwache tenda msintani kio yao. Kwa vya amchangu.